jambo la historia kuona kwamba Super League inakuwa launched hapa Tanzania kwa mara ya kwanza, kuona kwamba CAF General Assembly inafanyika hapa Tanzania ni jambo la kipekee sana, ni jambo la heshima kwa Tanzania. Hii inaweza kuleta faida gani baada ya mkutano huu? Utarajie nini kwenye kandanda ya Tanzania? Kuna vitu viwili au vitatu. Kwanza kwenye upande wa utalii, TFF na CAF walichagua sehemu ambayo inavutia utalii zaidi, sehemu kama Arusha. Ya pili itatuvutia kwenye upande wa soka, kwa sababu wadau wote ambao wanafika hapa wataanza kufanya uchunguzi wao. Kuna nini kinaendelea kwenye soka la Tanzania? Kuna nini kinaendelea hapa kwenye maendeleo ya mpira kwa ujumla? Pengine kipimo kuona kwamba African Super League iko inclusive, timu yoyote kwa daraja yoyote ina nafasi ya kuanza kushiriki kwenye Super League. Leo nategemea kwamba ukiwa Geita Gold au Azam FC au ukiwa any team una nafasi ya kushiriki kwenye African Super League. Utaona inclusiveness, utaona mfumo mpya, na nategemea kuona makubwa hapa, na ni jambo la kihistoria. Okay. Hiyo Super League ni ya timu chache sana. Tunaona Ulaya ilishindikanika na mambo mengi sana alizungumza, lakini Afrika, unadhani kwa nini Afrika na kungine kushindikanike? Kwa sababu sisi tuko flexible ya kwanza, na pia ni swala la kifedha. Mwisho wa siku Super League, ukilingana Super League na Champions League, Super League ina $10 to $11 million. The Champions League ni $2 million tu. So there's a big, big difference. Kikubwa, vilabu vyetu vya Afrika zinahitaji uwezeshwa. So kila mtu mundani anategemea kuona makubwa zaidi, ili tu uwezeshwa zaidi kifedha. Asante. Babla.